Katika video hii tutajifunza namna gani ambavyo unaweza kutengeneza sequence au timeline ndani ya Adobe Premiere Pro. Umesha import clip zako au picha au assets zozote ambazo unaenda kuzitumia wakati wa kufanya editing. Sasa hapa tutajifunza njia 3 ambazo unaweza ukazitumia ku create sequence au timeline ndani ya Adobe. Njia ya kwanza, unakuja kwenye sehemu ya project panel. Unakuja katika sehemu ya project panel, uta right click kisha utasema new sequence from clip. Kwa hiyo unatengeneza sequence kutoka kwenye clip mojawapo ambayo iko ndani ya project panel. Kwa hiyo kisha click hapo, basi moja kwa moja itakuja kutengeneza timeline au sequence ambayo tayari unaiona hapa imeshatengeneza. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili sasa tutafuta ikiwa hakuna timeline au sequence kama hivyo, njia ya pili ambayo unaweza kutumia ni kuweza ku double click clip yako. Hii njia inaitwa in and out. Tunatumia in and out kwa kumark zile sehemu ambazo unahitaji kuziedit au ziwepo katika video yako. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa nikiwa katika sehemu ya source monitor naweza kuplay video yangu ili niweze kuona ni sehemu gani ambayo nataka ianzie au kuisikiliza video yangu na kuweza kumark in pamoja na kumark out. Kwa mfano nikiplay, kwa sababu lengo letu ni kujifunza kutumia kompyuta, so kama hivi nitaweza kutumia his mark. Hii ni mark in pamoja na hii alama ni mark out. Kwa hiyo hapa nita mark in kwa click hapa, au naweza nikabonyeza I. Nikibonyeza I pia nakuwa nimemark kwenye keyboard yangu. Kwa hiyo nitaendelea ku preview, nitasema labda video yangu nataka mpaka hapa, nita mark out. Hapo naweza nikabonyeza O au nabonyeza alama hii ya kumark out. Kwa hiyo nikimark out tayari nimesha select ni sehemu gani ambayo clip yangu nataka itumike. Kwa hiyo nita drag hii na kuweza kuileta sehemu ya timeline au sequence ili niweze ku create new sequence. Kwa hiyo tayari hapo video yangu itakuwa imetengeneza new sequence kwa ajili ya further editing. Njia ya pili hiyo. Kwa hiyo tutafuta, lakini tutaenda njia ya tatu pia ambayo ni rahisi zaidi pia. Njia ya tatu, unakuja kwenye sehemu ya project panel. Sehemu hii utatumia, ukiangalia hapa kuna alama nyeusi inaonekana. Kadri unavyosogeza hivi na yenyewe inatembea. Kwa hiyo unaweza ka preview hivi kwa kuangalia kwamba video hii ina feature au ina storyboard ya aina gani au ni kitu gani ambacho mimi nahitaji. Kwa kama sio yenyewe au uhitaji, utaachana nayo, utaenda pia kwenye clip nyingine, kwa sababu kama ziko nyingi utaweza kuona kumbe hii hapa ndo clip ambayo mimi inanifaa au naihitaji. Kwa hiyo naweza kuidrag na kuja kutengeneza new sequence au timeline na nikaweza kufanya editing zaidi. Lakini pia wakati mwingine niki double click au nikiwa kwenye sehemu ya source monitor pia naweza nikatumia njia hiyo kudrag video hiyo na kuileta huku kwa ajili ya kufanya trimming au kuikata video ninavyotaka kwa ajili ya editing zaidi ndani ya Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vingi na njia hizi, kwa maana njia ya kwanza ku create new sequence from clip au ku mark in and out au kutumia sehemu ya source monitor kwa kuweza ku preview kwa kutumia storyboard, inaweza kukusaidia au zinaweza inaweza kutumika kwa kutegemeana. Kwa hiyo itategemeana wewe video yako ina malengo gani au unataka kuedit kwa ajili ya matumizi gani. Kwa hiyo huu ndo mwisho wa video hii. Endelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii ili ujifunze zaidi. Naitwa Joel Kadaga. Fuatilia Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Joe Media Group.